Maji hatimaye Commonwealth Observers Group kama vile unaona hapo kwa screen wametoa ripoti kuhusu uchaguzi ambao ulifanyika hapa nchini Kenya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka ambao umepita mwaka wa 2022. Kama vile unaona hapo kwa screen kulingana na Ali Mwamfita Manzu amezungumza kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Twitter na kusema kwamba uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 9 mwezi wa 8 ulikuwa huru lakini pia ulikuwa transparent na ulikuwa na peaceful. Kwa hivyo wakasema kwamba azimio la umoja kusema kwamba mkutano ambao ulifanyika ama kusema kwamba uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 9 mwezi wa 8 ulikuwa ulikuwa na udanganyifu, wao hawajaona udanganyifu wote kutokana na uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 9 mwezi wa 8. Lakini ningependa kukuuliza mtazamaji, wewe unawaamini hawa Commonwealth Observers Group ama unaona kwamba wengine pia wao wanaweza kuwa wameweza kuzunguza mambo ambayo sio kweli na wakaweza kuegemea upande mmoja wa Kenya Kwanza?